Sababu hii pointi ndio wanayoingilia kwamba jamaa wanakataa nini? Shafaa. Na kuvunja hiyo hoja yao kwamba jamaa wanakataa shafaa, wanawaeleza hapana, huyu tutamuomba vipi wakati katika hili tunalomuomba hana uwezo, hana uwezo nalo. Unanipata? Hiyo ndio pointi muhimu, naomba uzingatie. Au unasemaje mama mkuu? Tuliyasoma pale, tuendelee basi. Wa in qala akara shaqama min nabiyyi sallallahu alaihi wasallam atunki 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 shaqama min nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa dada marra amin. Unaona jia anaingilia, wewe unakanusha shafaa ya nani? Ya rasuli, na unasema kwamba haikuhusu kiama kiamani. Unaelewa ni jamani? La unkiru wala Atabasa amin min bali huwa sallallahu alayhi wa sallam mishrafi amin mishafi wa afi mishafi amin. Kamele? Aha, ndelewa. Kamele? Atapo kueleza kwamba wewe wakanusha shafaa ya rasuli. Umeelewana jamani? Basi umwambie hapana, mimi sikanushi shafaa ya rasuli. Wala sikuelezi kwamba hainihusu wala atabara umu. Bali huwa sallallahu alayhi wa sallam ashafi. Tumeelewana jamani? Tunaenda vizuri hapo. Unasoma nini? Hebu soma nini. Ashafi. Hiyo ni ismu gani unasoma wewe? Ismu faili. Soma kwa isimu mafuu. Ashafi, tumenipatana, ni isimu faili. Tari, hii ya pili usisome kwa isimu faili. Usome kwa isimu mafuli. Ashafi, mshafi, iyo, mshafi. Tumelewana jamani? Muombezi, ashafi, muombezi. Allah ameshasema atakuwa muombezi. Almushaffa, aliyepewa huo uombezi, sio aliyetoa nini? Aliyetoa uombezi na tunaelewa jamani? Ndio maana tukaambiwa kwamba nau kuna kazi yake sana katika lugha. Kwa hiyo hapo unasoma kwa ismu maful, aliyepewa uombezi. Muombezi aliyepewa uombezi. Wa arju shafaatahu, na hiyo shafaa yake mimi naihitaji hasa. Tumeelewana jamani? Walakin shafaata kullaha, isipokuwa uombezi wa aina zote. Lillahi kama qal, ni kwa ajili ya nani? Ya Allah, kama alivyosema yeye. Nani? Allah kasemaje? Tumeelewana jamani? Sasa iweje udai kwamba mimi nakanusha shafaa? Tumeelewana jamani? Hapa ninachokikataa kwamba hana uwezo wa kufanya nini?
kwa kuniombea mimi hata kama ni rasuli sasa hivi. Si kafa. Tumeelewana? Sasa hivi kafa. Hana uwezo. Hana uwezo. Na hata kama atafufuliwa leo. Anao hana. Kwa ujege. Kwa ujege. Ndiyo hivyo. Situ soma zile shuruti jamani. Ndiyo mazondoka sasa hivi. Hata kama atafufuliwa leo. Tutafufuliwa sote. Hapo kiamani. Atakuwa hana. Hana uwezo pia. Wewe umesema mpaka kiyama. Sasa tujalie kiyama kimefika. Tumefufuliwa pa. Bado hajawa na nini? Atakuwa na uwezo mdogo. Tumefahamiana. Ndio zile shuruti tu unaondoka pale pale kwenye zile shuruti. Zilikuwa ngapi jamani? Ngapi? Zatu ma. Au nasikana zikawa nne. Tuanze ya kwanza mamko. Alafu na yule aliyempiga yule nimepombewa ayo. Ya nne ni ipi ma? Tayari eh? Mm-hmm. Ha. Tuendelee sasa. Wala takunu ili ya mendaade kumimu. Mendaade hibu mendaade. كما قال عز وجل من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه ولا يشفع في احد الا من بعد ان ياذن الله فيه كما قال عز وجل ولا يشفعون الا لمن يحتاج. Tumeelewana? Nipatie hizi aya zilizosoma hapa, waweze kuzitumia ziwe ni shahidi zani. Sisi tunasoma kashfu shubuhati kwa njia ya usuli, sababu nyinyi ni mausuliyati. Awe si usuliyati ma? Ma? Wewe si usuli, si usulia? Jamani, hii kashfu shubuhati inakupatia uwezo wa kumjadili yeyote kwa lolote, sababu hoja zote wanazokuwa wanakuja nazo ni hoja za nini? Za shubuha, za shubuhat. Na hiki ni kitabu gani? Kashfu shubuhat. Mimi nilimwambia tu aliyenisomesha hiki kitabu, tupo naye kwenye group sasa hivi, ni kazi wa Kenya huko, nimwambia kama umekaa kimya bila kumjibu huyu, labda iwe kwa kuwa masuala ya mahakama yamekuzidi. Lakini mbona umenisomesha hii kitabu cha kashfu shubuhati? Mimi naondoka nacho mie. Nikaanza kumjibu. Kuna kijana mmoja anamzidi umri. Lakini yeye ni mtu wa sanawi. Yeye ndiye alinisomesha. Tumesoma naye mwaka wa kwanza, mwaka wa nne, akaondoka akaenda Kenya. Yeye ni kazi Kenya sasa hivi. Ameajiriwa. Tuko na hivyo. Kamaeleza mimi naondoka kwa kitabu ulichonisomesha wewe mwenyewe. Naona kimya hujamjibu. Hiki kitabu hiki. Yaani ni kizuri kuliko maelezo. Kwa hiyo aya ya kwanza inadili nani? Ni shahidi ya nini? Tulikuwa kwenye uombezi, wewe umesema inakataa nini? Mwanzo ulisema inakataa kuomba asiyekuwa aua. Uombezi haijazungumzia hapo, hujazungumzia uombezi. Ndio maana nikasema hapana, sababu hii aya inazungumzia nini? Uombezi. Kwa hiyo pointi ya mwanzo kwamba aya inakiri. Unaelewana jamani? Yeye mwenyewe atakuja na hii aya. Umenipata? Kwani za wewe huoni kwamba aya inakiri kwamba nini? Uombezi upo. Unasema ndio. Huwezi kukanusha. Tuendelee. Lakini ni uombezi una masharti yake.
yetu. Yani mpaka ifike muda. Zipe dalili. Sindi hii. Dalili hii ndio sharti ya nini? Ya izini. Tumeelewana jamani? Hii ndio sharti ya nini? Mimi nilitaka kwamba uone moja kwa moja kwamba hii ni shahidi ya nini? Ya sharti ya nini? Ya izini. Illa bi izini. Man zalladhi yashfa'u indahu. Umenielewa? Mpaka hapa hiki kipande kinaonyesha wazi kwamba kuna mtu atayeomba. Lakini ni tankir. Ni yupi atayeomba? Mbele ya Allah anaomba mbele ya Allah. Tankir illa bi izni. Inaashiria wazi kwamba yupo. Lakini ni yupi atayeomba bila izni? Umenipata? Ndio maana ikasema illa bi izni. Hakuna atayeomba isipokuwa kwa nini? Kwa hiyo kumbe imekiri aya kwamba kuna uombezi. Lakini hauji ila kwa nini? Time imefika anampatia ruhusa. Ombea umtakaye. Tumepatana jamani. Aya ya pili ni shahidi yani. Na? Wala yashram illa limastarda. Liman irtada. Eh, nielezeni. Ni shahidi yani. Ni aya ya ni dalili ya nini na shahidi ipo wapi? Tumeelewana jamani? Sharti ya muombe waje. Sio Rasuli ataomba, ewe Mola wangu, umati wanaingia wao. What? Lakini ila manirta. Yule ambaye alimridhia nani? Allah. Katika umma wa Rasuli kuna watu ambao Allah hakufanya. Hakuridhia. Sijui watu pamoja. Kwa hiyo sharti mpaka mtu awe karidhiwa na nani? Tunaona sharti hiyo. Tumeelewana jamani? Tuendelee sasa. Mambo ya yangu kwa ila tawahidi kama kala anta wa ikala wamainyashwa wa khaira lisa wamainyabesha wa khaira lislami dina walain yukubala minu wa idha kana tishyafaa ala kumiliha lila wala takuna ila mandaliki nirani kizini wala yashwa mnabiyya sallallahu alayhi wa sallam wala ghairihi li ahadina hatta yukhdinu yukhdinu wahi wala yukhdinu hatta yakazani. Ukisoma kwa juu lazima hiyo alif itakuwa ina nini? Badala ya alif itakuwa ni wau. Hii kitaba kule tulikosoma wau kusomesha kitaba, ndio maana inatusaidia. Na kule mtu akisoma nau vizuri, hata kama hakusoma kitaba aweza akagundua. La yashfa wala yashfa fi ahadin illa min ba'di an ya'adhanallahu fi. Hatoomba kumuombea yeyote mpaka Allah afanye nini? Atoe idhini ya kuombe, ya kuombewa. Umeelewana jamani? Kama kala alivyosema Allah azza wa jalla, wala yashfa'una illa liman irtaba, hawatuombewa isipokuwa wale aliyowaridhia nani? Yule aliyeridhiwa na Allah. Wa huwa la yarda illa atawhida, Allah haridhii isipokuwa anaridhia nini? Tauhidi, kama kala alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa mayyabi taghi ghayra islami dinan fala yuqbal
minhu. Je, hii aya shahidi ya haya maneno katika hii aya ipo wapi? Na lakini katika haya maneno aliyozungumza amezungumzia tauhidi. Tumeelewana jamani? Aha, tuendelee sasa. Kwa hiyo hapa ni istidlal ghamiz. Tumeelewana jamani? Naomba wewe unajua kwamba ni istidlal ghamiz, lazima uieleze. Tuwe pamoja jamani. Aha, tuende sasa. Nini mepotea kabisa? Hebu pasome tena. Tabayyana laka anna shafa'ata. Ngoja nipata futi. Bada akhlu tawfiq. Mimi nenda ukurasa mwingine. Tayari. Tabayyana laka anna shafa'ata kulliha lillahi wa atlubuha minha fa'ul. Minhu. Fa atlubuha minhu. Ameleweka. Hai. Amekueleza tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillahi fa atlibha minhu. Imekubainikia wazi kwamba shafaa za aina zote ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Hiyo shafaa basi muombe nani? Na muomba nani? Na muomba Allah. Na muomba Allah huku nasema, basi nasema Allahumma la tahrimni shafa'ata, Allahumma shafi'. Tuweke nani shakli, tuanze hapa ili paeleweke vizuri. Tuanze hapa tunapotokea. Tuanze hapa kwenye neno hili. Tuanzie kwenye aya. Wa man yabtaghi ghayra al-islam ghayra al-islam dinan. Tayari? Fala yuqbal minhu. Mpaka hapo. Fa idha kanat shafa'atu kulluha lillah. Endapo shafaa za aina yote zitakuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Wala takunu illa min ba'di idhni, na shafaa yenyewe haitokuwa isipokuwa baada ya nini? Ya idhni yake. Wala yashfi an-nabiyyu, wala hatoomba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ghayrahu fi ahadin, au mtu mwingine yeyote hatuomba kumuombea mtu
hata ya adhana Allahu fi, ni mpaka Allah ampatie idhini hii fihi. Hii narudi katika nini? Hii inarudi katika nini? Na inarudi katika ahad. Tunaelewana? Hatumuombea yeyote, hata muombea yeyote mpaka Allah ampe idhini ya kumuombea huyo yeyote. Tunaelewana? Hii inarudi kwa nani? Kwa ahad. Tunaelewana? La yashfau fi ahadin. Tumeelewana? Na hii hata ya adhan fihi. Tumeelewana? Wala ya adhanu illa li ahali tauhid. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hatutoa idhini isipokuwa kwa wale watu wa nini? Wa tauhid. Idhini ya kuombea ipo wazi na Rasuli kule amesema utiitu hamsan lam yu'tahuna ahadun qabli, ikiwemo shafa. Hapa inakusudiwa ni kwamba idhini ya kuombewa ataruhusiwa, ndio kweli, lakini kuombewa kwenyewe ataambiwa kuna mipaka, sio mutlaka, ni muka ya dibitawi tauhid. Tupo pamoja jamani? Halafu na tunaendelea sasa na hapo. Tabayyana laka anna shafa'ata kullaha lillah, kutokana na yote yaliyokuweko huko tunapotokea, imekubainikia wewe kwamba shafa'a yote ni nini. Tumeelewana jamani? Faatlibuha minhu. Hapa panakosa, ibaliki kubabisha msielewa. Makosa ya uchapishaji. Ndio maana nikakwambia weka nini? Shaki hapa. Faatlibuha minhu. Nani atatueleza shaki irabu ya hapa? Au weka shaki, tueleze unaweka shaki gani? Sababu irabu ndio itakupatia shakli gani kaizoea. Sasa ili tusibane irabu, kufanya irabu, tueleze shakli gani mabio. Wapi? Ha? Mwisho ni wapi? Mamu mweka ni? Umeweka bama. Weka sukuni. Weka sukuni. Fiil amri. Na hiyo hamza, hiyo sio hamzatul qat'i, ni hamzatul wasl. Tupatizame vizuri. Utizame hapa, imeanza ili uweke vizuri. Hapa pana makosa ya uchapishaji. Ili uweke vizuri, nieleze hii neno lina shakli gani na kwa nini? Hapo mwanzo pasome huku mwanzo taba ni fanya irabu ya umenipata? Irabu ya hapa ni filma madhi, imekubainikia wewe tayari. Twende vizuri, basi mpatizame vizuri. Imekubainikia wewe tayari. Tunakubaliana na hapa?
au kuna mtu anafikiri nyingine? Haya, tuendelee sasa. Nini iliyokubainikia kwamba shafaa zote tumeelewana ni kwa ajili ya nini? Mpaka hapo tayari tunaenda pamoja. Sasa hapo huwezi ukasema atulibu ha koje inakuja pia. Inakuja pia fiil mudhari kama mlivyoweka, kama mlivyoweka nini. Lakini ngoja turudi hapa juu. Wala yashfa'u fi ahadin illa min ba'd ayyadhana Allah fihi. Tumeelewana jamani? Hatuombea ila yule ambaye Allah amempatia idhini na shahidi kaja hapa, wa huwa la yardha illa at-tauhida kama kala, na Allah haridhi isipokuwa nini? Tauhidi, kama alivyosema na aya ikaja, fa idha kana tishafaat. Sasa endapo, basi endapo shafaa itakuwa ni kwa ajili ya Allah, wala takun illa min ba'di idhnihi, na shafaa yenyewe haiwi ila mpaka baada ya idhini yake, wala yashfa'u nabiyyu, na hatuomba mtume sallallahu alaihi wasallam kumuombea yeyote ila yule ambaye kwamba ana nini? Ana tauhid. Kutokana na haya tabayyana laka anna shafa'ata kullah. Sawa, mweke bama. Kutokana na haya tumeelewana hapa, pana koma ndio iliyosababisha. Kutokana na haya imekuwia wazi kwamba shafaa zote ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sasa huyo ndio wamwambia yule mshirikina. Kutokana na haya tumeelewana? Kutokana na haya tuliyozungumza huku juu, imekubainikia kwamba shafaa ni nani? Ni ya Allah. Sasa mimi atulibu shafaata mimi minhu, hiyo shafaa namuomba Allah moja kwa moja. Mumenipata? Tumeelewana? Wa akul, hiyo shafaa namuomba Allah moja kwa moja, na namuambia Allahumma, ewe mola wangu, la tahrimni shafaata